Sasa hayo mambo ndio yanawapeleka watu mahakamani. Kwa sababu ukisema jambo si una ushahidi, unatakiwa uthibitishe basi. Kwa hiyo kama kuna ambaye amesema hivyo, anachotakiwa ni kuthibitisha tu. Na bodi ya ligi pamoja na TFF kila siku huwa wanatoa tangazo kukumbushia. Wanasemaje? Pinga upangaji wa matokeo. Kama una taarifa tuma email. Sasa labda aulizwe ameshawahi kutuma email yoyote? Kinyume na hapo atakuwa anavunja sheria na anazikosea heshima timu zote ambazo zinaenda kushindana kwenye ligi kuu. Tusiamini sana maneno ya wachambuzi. Wachambuzi wengi ni deiwaka. Wachambuzi wengi hawana ajira. Na maofisini mwao wanaambiwa wewe bwana, sisi hapa tunakupa platform, kajiongeze. Sasa kwenye kujiongeza kila mtu na akili yake. Kuna ambao wanajiongeza wako vizuri, timamu, wanafanya mambo kwa kuheshimu sheria na kuheshimu brandi za watu. Lakini kuna wengine kwenye kujiongeza anaweza kusema lolote hata bila kujua kwamba, na bahati mbaya sana hawa watu ambao wanajiongeza kienyeji hawawezi hata kulipia legal fees, gharama hizi za kisheria, kwamba umeitwa mahakamani una kesi hapa, hawawezi hata kuendesha hiyo kesi. Kwa hiyo inaenda kutumika huruma, tusameane, unajua tumeteleza na nini. Mimi nitoe tu wito na niwakumbushe, jamani, hizi timu ni taasisi. Haijalishi wewe unajisikiaje, mihemko yako isije ikakuingiza matatizoni. Mimi nimefanya kazi sehemu nyingi kabla sijaja kwenye mpira wa miguu. Ni kwenye mpira peke yake makosa mengi ya kisheria yanapuuziwa kwamba ni mambo ya kibinadamu. Taasisi nyingine watu wangekuwa wanashinda mahakamani kila siku. Kwa hiyo niwahimize, na hata vyombo vinavyosimamia mpira wa miguu visikubali. Wewe unaweza ukafikiri labda Singida inavyosemwa kila siku inachafuliwa Singida tu. Inachafuliwa ligi kuu, inachafuliwa mpira wa Tanzania. Tupo kwenye CAF ranking kila siku tunafanya vizuri huko. Wao usifikiri majirani wanatupenda huko. Inawezekana nao wanataka kuchochea haya mambo ili ligi yetu iharibike. Kenya walikuwa wanaongoza sana kwenye mpira. Walikuwa wanafanya vizuri sana miaka ya nyuma. Sasa hivi Kenya iko wapi? Mambo kama haya kuyapuuzia. Kwa hiyo tuwe smart. Sisi hatuna shida kukosolewa hata kidogo. Yaani katika timu ambayo kila siku inazungumzwa ni Singida, hatuna shida. Lakini usituweke katika, usituchafulie brand. Singida ni timu kubwa, ni timu ambayo ina malengo makubwa. Ukisema Singida haina malengo yake tu ni kuifanikisha malengo ya Yanga, huyo unayemzungumza ni bingwa wa Sekafa, huyo unayemzungumza ameingia group stage. Timu zimechukua miaka mingapi kuingia group stage, lakini Singida tumeingia mapema. Hiyo timu unayozungumza inamiliki uwanja wake wa kisasa kwa 100%. Pengine kuliko hata hizo timu ambazo zinahusishwa nayo. Kwa hiyo mtu akizungumza hivyo, kwa mtu mwenye akili timamu anaona huyu ni mpuuzi. Ndio wale ambao wanajiongeza kwa kuzungumza lolote lile.